Kwa jina naitwa Jelan Mohamed Simbauranga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maganga, kata ya Temeke. Leo tunashukuru, tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kipande hiki cha barabara ambapo kulikuwa ni sehemu korofi sana. Kulikuwa kuna kero kubwa hapa, mashimo yalikuwa ni makubwa sana. Kulikuwa upitaji wa magari hapa ulikuwa ni wa shida. Kipindi cha mvua maji yalikuwa yanajaa sana. Lakini tunashukuru mkandarasi kwa kupitia na mheshimiwa diwani. Leo barabara hii imekuja, imetengenezwa, kipande hiki kimekuwa kipo vizuri, na nahisi sasa kero ile ilikuwa wanaipata watumiaji wa barabara hii sasa itakuwa imefikia mwisho. Nini ambacho mnaweza kusema kwa rais lakini kwa waheshimiwa madiwani? Sisi kwanza tunamshukuru mheshimiwa rais na serikali kwa ujumla pamoja na mheshimiwa diwani na halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kuja kutuondolea hii kero. Hii tatizo la hapa lilikuwa ni kubwa mno. Ilifikia hatua ilikuwa inahatarisha maisha ya watu. Kuna magari yalikuwa yakipita hapa yanataka kuanguka, saa nyingine mizigo inaanguka. Kwa hiyo kero sasa kutokana na maboresho yaliyofanyika hapa itakuwa yamekwisha, na tunashukuru sana, tunaishukuru serikali na tunashukuru mheshimiwa diwani katika ahadi mojawapo alioahidi wakati wa kampeni ni kushughulikia kero hii ambayo sasa tunaishi. Kwa majina naitwa Charles Richard Mwakyusa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Njalo, kata ya Temeke. Nipo hususan kuongelea kuhusiana na changamoto tulikuwa tunaipata awali kwenye hii barabara. Ilikuwa ina mashimo kana kwamba makontena yakiwa yakipita, magari yenye makontena tukoko tuna wasiwasi hata magari kuanguka. Lakini tunashukuru mheshimiwa diwani na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo kama haya. Mradi umeanza na sasa hivi ndo tunakabidhiwa mradi, japo hujakamilika kwa 100%, lakini tunashukuru Mungu, tunamshukuru na diwani wetu kwa kupigania, kwa sababu aliwaahidi wananchi na ametekeleza. Kwa jina naitwa Omar Mjeni, jina maarufu naitwa Mwani Mwakolo, ni afisa usafirishaji wa bodaboda, ni mkazi wa Sandali. Tunamshukuru mama Kisangi na mheshimiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru sana kwa sababu kilio chetu kimesikika. Barabara hizi zilikuwa zimefungwa. Malori yalikuwa yanasumbua huko mtaani, lakini sasa hivi kilio chetu kimesikika. Tunashukuru Mungu, wamesikia kilio chetu, barabara inafunguliwa leo. Magari yatakuwa yanapita huku, yanapita katika hii barabara, na hata hivyo mwanzo barabara ilikuwa ipitiki, ilikuwa na mashimo makubwa mno, mashimo makubwa sana. Sisi watu wa bodaboda sasa tulikuwa tunapata hadha ya maji mengi, lakini nashukuru barabara imekamilika vizuri kama hivi mnavyoiona. Barabara iko sawa, ila kingine ninachokisisitiza wakandarasi hawa barabara, kipingine na watuboreshe barabara yetu hii imekuwa tofauti na hizo nyingine. Barabara mzuri lakini bado haijaa katika ubora ule. Jina langu naitwa Mohamed Nurdin Ugama. Mimi ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji kata ya Sandali, lakini pia ni mwenyekiti wa waendesha bodaboda wa Mapima hapa Magorofani. Tumefurahi kuona barabara leo inakuja kufunguliwa. Tulikuwa tunapata adha sana, hasa hapa tuliposimama kulikuwa na shimo kubwa sana, shimo ambalo lilitia watu hasara, wenye magari, wenye pikipiki, watu kuumia, lakini leo tunaona adha hii inakwenda kuondoka. Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wetu, tukianza na mheshimiwa diwani Mama Mariam Mtemvu na mbunge wetu Mheshimiwa Kisangi, pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kuwezesha miradi hii kufanyika. Tunawapongeza sana na tunasema asante sisi kama wananchi wa eneo hili. Naitwa Omar Sadala Mlinga, katibu wa itikadi na uenezi tawi la Maganga. Lakini pia leo tuko katika zoezi la ufunguzi wa barabara hii ya Dr. Omar Ali Juma Mwembe Yanga
veterinary kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge Mariam Kisangi, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani Mariam Mtemvu kwa kutoa fedha na usimamizi mkubwa wa utekelezaji wa hii barabara. Kweli barabara ilikuwa sumbufu sana, ilikuwa inaleta foleni kubwa na usababishi wa ajali ndogo ndogo zilikuwa zinasababishwa kutokana na hii barabara. Lakini pia tunawashukuru viongozi wao, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Diwani Mariam Kisangi kwa kukamilisha utekelezaji wa hii barabara, kwamba sasa hivi barabara ipo safi kabisa, eneo hili lipo safi kabisa, na leo ufunguzi wa barabara hii kwa watu bodaboda watapita vizuri, magari yatapita vizuri, kwamba hakuna shida aina yoyote, kwamba sasa hivi tupo katika Chama cha Mapinduzi kinatekeleza ilani ya ufunguzi, ilani ya barabara, kwamba hamna shida yoyote kusala miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tunamshukuru sana kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu. CCM oye! Naitwa Mariam Juma Mtemvu, ni diwani wa kata ya Temeke. Hapa tulipo tuko kwenye barabara inaitwa Dr. Umari. Barabara hii ilikuwa ni barabara korofi, barabara hatarishi, barabara ambayo ilikuwa ina mashimo makubwa, na kipindi cha mvua ile changamoto inaongezeka kwa sababu yale mashimo ni makubwa. Kwa hiyo ajali zilikuwa ni nyingi za watu wanaopita kwenye miguu, lakini pia na watu wa bodaboda, bajaji, magari yanazama, mengine yanagongana. Kwa kweli ilikuwa ni mtihani, mara kwa mara unasikia matukio mbalimbali kwenye barabara hii. Kwa kuwa nilikuwa nina nia ya kugombea kata hii ya Temeke, nilibeba hii changamoto moja kwa moja, nikaijengea hoja kwenye halmashauri. Namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha. Lakini naishukuru halmashauri kwa kupokea hoja yangu ambayo niliomba barabara hii itengenezwe kwa umuhimu wake. Ni kiungo kikubwa. Barabara hii inaenda Mbagara. Barabara hii inakatisha kwenda Sandali, Azimio mpaka Mibulani. Na barabara ambayo inapita magari makubwa. Na hapa tulipo, hapa ndio shimo lilikuwa kubwa zaidi kuliko yote, kwa sababu malori mengi yanakata kona kwenda Sandali. Na wananchi wangu wamekuwa wavumilivu, kwa sababu niliwaambia mradi utakamilika ndani ya miezi 6, na ni kweli umekamilika, lakini mwezi mmoja tulibaki kuto kuifungua kwa sababu hapa tuliweka zege ambalo nataka likamatane na chini, kwa sababu yale malori tungeruhusu kabla ya mwezi mmoja angefanya lile shimo likarudi upya na ikaonekana kama kazi haikuwa nzuri. Kwa hiyo wao walikuwa wanapiga kelele mno, kwa nini haifunguliwi? Tuliwaelimisha, wakaendelea kuvumilia, na hatimaye leo hii tuko hapa, inafunguliwa barabara hii. Mimi kama diwani wao nimefarijika na wananchi wangu wamefurahi. Kwa hiyo mimi naendelea kumshukuru pia mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke kwa kutoa hizi fedha kuleta, na washukuru watendaji pamoja na wataalamu kwa kuhakikisha barabara hii wanaisimamia inakamilika kwa wakati, na mshukuru zaidi na mkandarasi ambaye ameijenga barabara hii, ameitendea haki, ameenda na muda.